Onyentindi ndiyo ya rurwe gochia sebalia barobirite kurobekana litukuli yankyo abubago wa merilia Finance Bill 2024. Ukwana na balikipa mangana chingsa nkechia yalire muziri wubule ndivuwa ime Professor Kithure Kindiki. Ngara liribu na ababako robekana mbanchi ila sidi chikoko tiba salie amali ya bantura mwego salia kende gionsi. Karuwa higo atebrimu na nigo mbanchi ila kurobekana uika chingsa ikumina ibire nenusu chama garaba tigatura aliria una Professor Kithure Kindiki mwaziri wubule ndivuwa ime aba kagukwana. Lakini wanapofanya hivyo lazima wazingatie katiba na sheria ya nchi ya Kenya. Wasidhulumu wananchi, wasidhulumu ama kuingilia kazi ya walinda usalama. Vile vile wasiumize miundo misingi ya taifa la Kenya, na vile vile kuna sheria ambazo zinatumiwa katika sehemu maalum ambazo zimelindwa kisheria kwa sababu ya usalama wa taifa, na maafisa wetu wa polisi watawaelekeza ni wapi na wapi hawawezi kufikia, na ni lazima watii amri ambao watapewa na wale ambao ni walinda usalama watakaoelekeza.